sasa utawezana hiyo muziki yote nilikuwa nimeandika. Okay. Nilikuwa nayo. Nilikuwa nayo like nilikuwa ni nilikuwa nimepatia demo na boy. Ah, kwa hiyo ifi mwani haijampa ugumu sana upande wa uandishi, yani kila kitu ulimaliza wewe mwenyewe. Yani Femwana likuwa ningia kwa studio na repeat kini nimesema. Hakuna kitu anifanya. Na hiyo idea iliku... Sasa unajua watu walikuwa na ningilia nikisema kitambi lakini hawelewi. Mimi neno nimeandika hivyo. Umetisha mbaya mbovu mzee.